Tlakala mlete katika injeti ya Kenya hii. Mwambie. Hali watu ambao wanaivia zika injeti ya Kenya, wananchi wanateseka na wanaenda kuchenua kwamba ni maendeleo gani? Maendeleo. Umasikini na unyang'anyi na uwizi. Ndio maendeleo ambayo tulitoa hapa Kenya. Mwambie point. Ndio. Ongea ukweli. Ukweli ni kwamba wale watu ambao wanasifu serikali ni wale ambao wanakula na wanaharibu wananchi wanateseka. Ndio. Unafiki. Jana nimesikia jana rais mwenyewe akisema hapa Nakuru. Na akaonya wabunge. Nami nataka niwaambie wabunge. Ingaje jana rais ameonya ya kwamba msipopitisha mswada ambayo inaenda kwa bunge, area zenu hamtapata pesa, barabara zitalimwa. Wale serikali yetu nataka tutumiwe kivua bila kupata sheria. Wabunge tayari wameonya ya kwamba lazima uhakikishe huo mswada umepita. Ninajua tayari ametengeneza pesa ya kuwaomba. Ole wako. Kula tu, lakini ujua mtoto wako na mjukuu anaenda kuumia. Kitu ambacho ningesema ukweli ni kwamba niambie ndisho na pole. Uongozi ulio katika injeti ya Kenya wakati huu na wale ulikuwa kwa utangulizi wetu umekuwa tofauti kubwa sana. Wenye huko saa hii ni wa kuua na kuangamiza na kumaliza. Raia ndio. Raia saa hii hawana amani. Tuna. Hata mtoto hana amani. Tuna. Hata mtoto mwenye yako ndani ya tumbo atakapozaliwa hana amani. Atakula inji patani itoe maziwa inatoa damu. Ndio. Ni kila mtu kulia tu. Alafu mwingine anasema kwamba serikali inaenda vizuri wapi? Wapi? Kama umekula, umekula kivi yako na kinduku yako dadako atakula. Ndio. Ni heri ufurahie wakati jirani wako anafurahia. Ni heri ukule wakati ndugu yako amekula. Sio wewe ukula mkali na blupandi na jirani yako anakosa hata uji. Ni furaha kali. Ninasema hivi. Ukiona ndugu yako ameinuliwa na anataka kila siku kupeka shilingi 200 ama shilingi 300 kila siku, ujue huyu ndugu yako kutakia mazuri. Ndugu yako mwenye anataka uendelee na ule atachukua mtoto wako ampe kazi mwenyewe ajipange. Mwambie. Nikasema hivi. Mwambie. Western province. Western province. Kuna shida. Ni shida imeletwa na watu wawili. Ndio. Wa kwanza ni Mr. Wetangula. Wa pili ni Mr. Musalia Mutavati. Ndio. Wakati wasee watangulizi wakina Masinde Muriro, Ruti na Vuera, wakina Elisha Mwangale, wakina Shikuku walipokaa viongozi, wakina wale Mpunga Likongo wa Bunyore Moya walipokaa, walisema kwamba eti kwata ya Western itakuwa ni Kakamega. Wakaeka kawanja katoka ndeka hapo Tuma High School hapo Mlimani. Lakini meshangaa wakati rais alikuwa Bungoma, Wetangula anaambia rais ya kwamba wanataka uwanja ya ndege iwekwe Bungoma. Yeye anataka kupatisha vita ambayo vilipangwa na waanzilishi wa siasa ya Western, anataka kujiwekea makuu katika kaunti zake. Mwenye ameshaenda Bungoma, tauni ya Bungoma na Kakamega ni gani kubwa? Kakamega. Tauni ya Bungoma hata Molo ni kubwa. Ya, yeah. Mwenye amjaza Bungoma. Tauni ya Bungoma na Molo imeshinda. Lakini Wetangula anataka achagulia makuu. Jinsi unaona wakati huu amepewa mamlaka kwa serikali. Lakini aandiki vijana wa Luhya. Yeye anakataa andika mtoto wake na ango yake, lakini wakabila wengine hawataki. Ndio maana senator wa Kakamega Bonne Galwari aliita mkutano akaambia uhakikishe Mutavati ni Wetangula waende nyumbani. Tunaona injeti ambayo vile inaona ikitingisika kwa sababu wasee ambao walitangulia katika uongozi. Ndio. Badala walete maendeleo katika area zao, wanatambia wanategemea tumbo zao na jamii zao bila kufanya maendeleo. Ndio umefanya rais anapata nguvu ya kuwanunua na kuwapindua jinsi anapotaka. Na bado. Nataka nimwambie hivi. Tumesikia na masikio. Ndio. Ya kwamba wabunge wahakishe
Hata leo kuna mkutano. Leo kuna mkutano. Aliwaambia jana hapa Nakuru. Tena anawaambia leo mkutano ya leo. Uhakikisha ya kwamba mswada ya 2024 imepita. Isipopita hawatapata pesa. Pesa yenye ulipata ngambo imefanya kazi gani? Imefanya kazi gani wewe? Pesa yenye unasura na kila siku ndeka kila siku inafanya kazi gani? Shule ifanye maendeleo. Watoto wetu wasome. Factories zifunguliwe. Sasa unataka utuangazie ushuru mkato niwe shilingi 75. Na wale tukulipia loni ambayo wewe mwenyewe umeweka kwa mfuko yako. Ole wako nyinyi wabunge. Kama itakuwa biashara kama hivi katika injeti ya Kenya. Mtu anaenda anachukua pesa. Na sisi ambao ni maskini tumlipia loan. Na mimi nimelala njaa. Mtoto wako asome. Mtoto wako ana class. Biashara imesimama. Kwani imefungwa. Alafu natanganya kwamba nimekuja na pesa. Hiyo pesa imeenda wapi? Imeenda wapi? Ninyi wapunga muulize. Pesa ambayo ulipata huko Amerika. Lokesaru vizuri bila kazi inafanya. Hiyo pesa imeenda wapi? Imeenda wapi? Ambapo unataka tena utuongezea ushuru. Hili utukule times 3. Ninyi wapunga, mbona mwana naja ijeti ya Kenya inaporwa mkiona na macho? Ndio. Ninasema hivi. Kama amua kama kabisa hiyo mswada itapita, hata wamama tuani nguo twende kwa barabara. Ndio. Tumetoka. Tutoke nje. Heri tuuliwe. Hapaki peke yake katika nchi yake. Ndio. Mimi mapitasa ambaye nimeteseka hapa Masombora Primary School hapa Land Hill. Nilikuwa nikijifunga shivoa ya Kakamba nikaenda kwa shule primary 1961. Nilikuwa study 2 hapa Masombora Primary School hapa Land Hill. Mateso ambayo tulipitia hataki tena watoto tena wapitie. Ndio maana sasa nataka kila mtu Mkenya au maskini na kila mtu ni kuombaomba kama chura. Mambo hili fanya wakati Rais Moi alija kwa huko kwa uongozi. Alitoka akaanza kutangatanga bila rais anatangatanga hivi. Ndio. Kila mara anatoka mara nani alisikia? 1960. Hapana, ilikuwa 70 something. Alipenda America wakati alileta maji ya kipindi. Wakati milingi ilifunguliwa. Mzungu mmoja alimuita angry dog. Kwa nini mzungu alimuita hivyo? Kwa maana alikuwa mtu kila sana tongatonga tu. Niko na njaa. Mzungu akamuita angry dog. Ni wewe bwana mkubwa. Tumekuheshimu sana. Si ukaa hapa leta maendeleo. Yenye unakamua nje leta hapa. Wakenya wafurahia matunda ya nchi yao. Hata kama tutalipa, tutalipa nikujua kwamba factory zimefunguliwa, vijana wanapata kazi, vijana wanakaa kwa amani, ijadi ina security ya kutosha. Sasa wametoka vijana wengi huko Haiti. Kwa sababu atamea pesa. Bwana, shindwe. Kwa sasa atani umesema unapeleka vijana under 45 years. Afadhali ungepeleka wazee kama sisi. Ndio. Lakini wazee kama sisi tumemaliza. Hata tukuuliwa hatuna hasara wachukua. Na tunapeleka vijana ambao hawajakuwa na familia. Hata wazazi wao hawajasikia raha ya watoto wao. Unaenda wamalizwa huko. Ole wako. Asanteni sana.